Marine Fisheries Research Institute kwa ushirikiano na mashirika mengine imeanzisha mradi unaolenga kuimarisha uzalishaji wa samaki aina ya kambare na tilapia kaunti ya Siaya. Mtafiti mkuu wa taasisi hiyo Peter Bodote amedokeza kuwa mradi huu utawasaidia wakulima wa samaki kuweza kukuza samaki wengi na wenye mapato ya juu. Wakulima wa kaunti ya Siaya wana sababu ya kutabasamu baada ya taasisi ya utafiti ya Kimfri kuzindua mradi wa shilingi milioni 85 kukuza samaki aina ya kambare na tilapia. Kulingana na mtafiti mkuu wa Kimfri Peter Odote, mradi huo wa miaka mitatu ambao unafadhiliwa na shirika la Inno Ifo Food unalenga kuanzisha mashamba ya kisasa ya ufugaji wa samaki. Right now we have a project under the acronym is called Inno Eco Food. It is a project sponsored by the European Union to look at three value chains which can end up supporting livelihoods of local communities. Odote alisema kupitia mradi huo utawafundisha wakulima, vijana na wanawake wa vijijini kuzalisha samaki aina ya kambare na tilapia na wadudu wanaoliwa. In this particular project we have many partners. It has got in Africa is being implemented in 6 countries and Kenya is leading one significant part. Margaret Kababu anayefanya kazi na International Center for Insect Psychology and Ecology ISIPE alisema kuwa katika mradi huu kimsingi watashirikiana katika uzalishaji wa wadudu wanaoliwa. Alifichua kuwa watakuza ufugaji wa kriketi kwa ajili ya uzalishaji wa chakula cha binadamu na ufugaji wa nzi aina ya askari weusi kwa ajili ya kuzalisha chakula cha mifugo na samadi. In this project, we are basically involved in the production of edible insects, that is the cricket, and we are also involved in production of the black soldier fly. The cricket will basically be used for production of human food. So once the cricket has been reared, one of the major issues that people have with consuming insects is that they find it, some people find it scary, some people also fear insects, and some people have that disgust factor. They think eating insects is not very appealing. Ebi Kadenyi, Runinga, Yellow Cup.